Hello guys, mambo vipi, karibuni tena. Karibu sana kwenye mtazamaji. Mashabiki wote tunawapenda sana. Kama ni mara yako kwanza kuona channel yetu, nipenda tafadhali subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kuwa nasi pamoja kila siku kushare vitu mbalimbali, utapata kujoin na kuangalia vitu vizuri. Design nzuri na pendo kabisa zinazokuwa zimetoka kila siku. Mishono mipya ya kisasa na mizuri kabisa inayotrend kila siku. Utapata kuiona hapa, it is halo style. Hivyo kusubscribe ndo mpango mzima. Na hapa tunawekeni design nzuri pendwa za aina mbalimbali za mishono ya vitambaa, vitenge, design mbalimbali za bazee, kaftan, boubou, vitambaa vya lesi, vitambaa vizuri kabisa vinavyokuwa vimetoka kila siku, satin hariri na kadhalika. Mishono mbalimbali pia tunawekeni hapa ya magauni, kaftan, boubou, mishono ya bwanga, mishono skirts na blouse na kadhalika. Hivyo utapata kujitofautishia na kujiwekea design, kujichagulia mshono mzuri ambao utakokuwa unaendana na mwili wako, style mpya zinazokuwa zimetoka kila siku, design za kisasa kabisa zitakazokupa muonekano mzuri na confidence ya kwenda mahali popote. Natumai unaenjoy kuangalia video zetu mpenzi mtazamaji za mishono mbalimbali tunayokuwekeni hapa kila siku. It is halo style. Hivyo basi tafadhali ukisearch hapo it is halo style watakuletea lists ya video mbalimbali tulizoweka toka hapo mwanzo. Natumai utaenjoy kuangalia. Vile vile comments yako ni ya muhimu sana mpenzi mtazamaji. Karibu sana tena hapo baadaye. Tukutane hapo baadaye. Asanteni kwa kuwa nami. Bye.